wa Kenya. Kwingineko, tukiwa bado tuko maeneo hayo ya Nyeri, mamia ya waumini wa kitamaduni kutoka maeneo mbalimbali nchini walimiminika kwenye mlima Kenya kufanya maombi yao ya kila mwisho wa mwaka. Walizunguka mlima huo mara kadhaa wakifanya maombi kama ilivyo kawaida yao kila tarehe 27 mwezi wa Disemba. Maombi hayo huwa kwa kawaida ya kuombea amani humu nchini na inaaminika kuwa yamfikia Maulana, kwani mara nyingi maombi hayo wao wanadai kwamba hujibiwa. Mtu kwanza anajiombea kwa binafsi yake, lakini vile vile wanajua vizuri leo walikuwa waombee amani ya nchi hii. Nchi hii inaweza kutupukia katika katika hali mbaya ya kivita, kwa ile mushikiri ya watu kutoelewana, kutopendana na watu kuwa kama wanadharauliana. Hii ndio inaleta bugutha, bugutha inaleta chuki, chuki inaleta vita. Ndio tuko hapa leo mwaka wa 12 ambao ndio wa kwanza kumaliza kumaliza kipindi fulani cha maombi. Hapo ndio kuna kuja, ilikuwa ni watoto waje na tuwabariki, kwa sababu watoto ndio kesho. Hatutaki kuwa na watu wanamtumikia Mungu, wanatumikia serikali, watu wana hali ya kutokuwa na imani na nchi yao. Ndio tukaombea watoto, kwa sababu ndio viongozi wa kesho.